Yes, mkutu kwa Ugandan lifestyle. Zesa lina sifu ndine mutevi mahat week. Tuba tutunulia tempo zizimu kumbozi. Esodo kwanga. Zita ambula. Solomon Kampala, mutabani wa Bobi Wine mukuru. Harimi yake jia tini. Na henga jita andika. That is, aizo kwa 15, 16. Mwe watiao. 17 yajiweza? Atajiweza ya msajawa. Kakati omvubu kono, tuchimaivu njote achasoma. Na ye, tuwa jena vitu wako mbifana nyevimu. Abamu ni mtani kwa kusamwa samwa. Nukubanga mbivu ungeesa. Mani social media, mulibanji. Mgamba ono, ate kwa kuba your girlfriend. Acho na abamu, good lady bali kubye. Mcho na alazi girlfriend we. Na ye, jukila kechifana njiri chimwe cha trending. Achari cha... Chateri. Cha yes cha mtabani wa bebe kuru nga na yechi la ganga ayafunye omwezi owa chetuwa yise girlfriend kakati neso mkampa ya kitu mchifana nye chifani za kogo shityo waga matino na kozechi ayanju kachina kwa njula na ye kare kulaga abakubye maso na ye kumia kajino walua abamu abachikiriza ni waga mati it's okay umwana watu kuwela nani ni girlfriend ya una waga mati ayo sikalucha ya fe. Nwa wagamba antia kakati nae mitu biyatu kabia bia TikTok kabia WhatsApp umwano kuya na girlfriend tichinachi tichinabu sivu. Nini wawichu tempa kanyamu kibizi nja osango mtu akole chobu sivu. Ante mwepe kwa .com antwe wogira .com lete gezecho. President Joseph ni edayo gezi kukulu na gamba ya ita Professor Mariamu Leva. Na mungamba aleko computer jamu kolela. Yamuga imyaka 3 bemabega. Negere kuno kwata kula ka computer. Nega ne professor ne mukuba fakati .com tegeza. Ya government mugamba science technology, technology science. Technology science akola chiwo mu Uganda. Kati yebu zati umwe mukola technology science. Sikazo uno busozo ukola chi. Umukola ya computer. Kati tebe ngomi yake 3 so kufisa computer. Sizo bonni bo. Fakati wano. Yebo sibo bati. .com mu Africa .com tegeza kwa mbalanga biose mu video. Kwa mbalanga pale je. Wapo wale de walimu .com kafe je tuko kwa mbalanga tuingira mu kwa mbalanga pale ndio ajeezi. Kufana na Kim Kardashian nga yegwe alisabwa chic. Na yate mugenda ku Asia. Countries like Iran. Kola nyonyi fana F16. Abogende China kukola TikTok ni kaya wa Amerika mazika ngetuwa ya zuna social media hapusila weze waina so wana wafe .com ya fitu wako pa yobu siru na msegu wababi ebi yangu people from ebi zibu zibu ya kasa wana gamba hati kenuna bide ebi yangu wala chinoche nasa kwe ya mbula kwe ya mbuzi people from Asia wako pa yobu technology they are competing with America nina tukenze kuchia Solomon Kampala. Chiso kama sinaki na kuya girlfriend, bad boyfriend, yuno mwana chimanyi. Mwata manyu kuandika lugara, wanyo kuandika luzungu. So caption ni kuchifara nyichi. Nikuna kwa denta andikira. Nyo chwe chifara nyichi, chile caption nilezi. Sikaifa inganti ya girlfriend yu. Manyi wa... Shitake? Kaka sabunu unji. Oteo kuwa soma photographic interpretation. Ya, shitu. Sipa chiri? Yeah. Photographic interpretation tukua caption. Itaba kubachifara nyi, na gamba, study. Study ngo kutubuli ni chechi kula chini. Chifana nchi chechi hawa demo. Nakuza, chino chiteko loza, chipotre inga chini. Sini nchi, pekita chechi hawa demo cha chifana nchi. Ngatosa juka na mkwano kumu wala. Ngoi babade. Tuwe something normal for friends ukwe kwe chifana nchi mwechi chu. Mwa chitekia. Jiasi ya jibaka wazi, sikenda kukugela nchi haina kao friend. Na hini kesi inga haina. Watch the game. Listen to clarify your chifana. You can name your friend Zibag and Mumbela Wage. Took up Bambaga. No posting. That is the same you are posting. Then I have them. So you could have your name. If I had a caption list, to clarify in Uganda one. What about a family member? That's not the age that they. No, I didn't change. I didn't change the code to my sister one. I didn't change the code. You could have your name. If I had a caption list. Soko nonyeleze chitegeera. Soko jiwa publishing is. By the way, nga tunda kuchukua caption ndio bate chi caption. Kuba girlfriend vs girlfriend we. Embera yaba na bano kubanga mulembe go social media. Ugenda kubatwala. No, kati ya we madeze jira dala social media. Ali wafe mwafe kidatu mali yaba abana.
Ate wubira ku internet nga ya computer nga wako jina. Yose mwima ujitaka. Because bani wabali ku Facebook, all notifications wabujia kumabali wano wansi. Obusingu obu jina iche percent kwa poni. Wachitegeira. Obusingu obu, wima watu chegeneleza, ni obu kukupia uti ngo tunde. Wano kulefti kona wano, nga wabia inbox ya Facebook. Obu notifications wabujia kumabali wano wansi. Eja simukulaba nga wakiliki nga wali kuosta. Nga kavao. Chegezo mwana unabatu olivo, mkwa sa Facebook, atia kilikinga mkali kenyini njini, kamulinki ngepaka ludawa, kuponi. Mwuno babu katuni, uza katuni mwerele, ni mkwana katuni katasa agi wako, nga watabu, mwachi tegea. So, sima njima tegaka Facebook, njishi kukamba ku Facebook, kuneme njima kajitini plus, na njina wana wima njinga, mataba njima nga wama mga wali njima kabilo 18, maliko Facebook. Maybe ntuwe vive ilako, fia miaka jari, to be honest. Wachi tegea. So, social media inaita kusomesa nya abantu. Azali ni wajitake ya kiyo kuna kulabe mweliko. Ibu nisika kujiwe vila vya busegu. Trust me. Ibu nisika kwa mungi. That's why zembea nyo ku Twitter. Ana uwa jimisi yuzinga inyawa mtaona wala babi yako. Wachi tegea. Ya. Na ye, tukukese sanduwa somo ni obayi na wataina. Sisu miyati kupiwa ini kulaifu jia itamu. Kwa da ina sente yefula, aina kwa mkwana mkwana ina sente yefula mweliko. Life jaita mu from ghetto bachi abanyo byo bimwe byebintu njye bintu teka mtabaniwe wachi teka si ataiza muki ile kwa jina cho public so openly so the secretary had a girlfriend we so ni mama ya damu ina sija kwa from America ndi chitufu ndio chichamu because Kampala live yo 18 years at ahead of him wacha ni miaka mingi kusinga jaina wachi teka so kajibu yake jidda kato sakaja na productive nyumu Uganda usinga na jini mtu jaji same so simu kiliza ni kesi ngai na because ana babola 15 years kwaona mwana asabara kusajja kwa 27 years you gave a dinner kiva kama tu mwana asmeta kwa girlfriend awala baba bakula ndako sajja abalala winga we pampalika ngo ali mu senior 4 senior 5 ngamba ku tena cho liku mwana gogo kwana asoba ni teacher atenga dai match ni bed kuchota sa kwala teacher wo mukazi wo shitege what which is which okubanti abana bano baina bakitawe abali mu limelight oba ababira mu maulide enchane gu nti nabana abana tebalina private life oba tebalina privacy eyo kubanga oba ati bakitawe bali mu mbere eno nabana natwende chikola chi chibatwalira mu so ne besanga nga nti mwana ni wabu rusi yali badda wabulwa ni yali badde obanga aterezebwa kukichakoze nti olokuba mwana wa gundi mwana wa bobo wayi mwana wa bebe kulu, mwana wani, tuwesa nganga, embele mutande mkusobeza dara, uweso ngati, mwamu yonamwe muno nyavyo nonese. Wawo time wala faya, waka milioni, abamakasi, yafukile motoka, kamili na gamba, tunoshe mwamba chabu, njiga kumane mbialo, ana babu kubu gari. Mwoshi tegea, chukono msati ya kina kutu mwaku wa meya, tachumete gari, tetele tena mateka kajivuga. Mwigali ujivuga buwati. Mwaku miaka wengi. Aha. Ali de moto kajama jinti ya abulame nyo. Ajikopi ya ingalo mtu waka gali mchalo. Nga biya yogea. Bamu sako nyo backlash kufamu usodezi. Najane yetona. Kwa zamba ya jaye moto kanga afuka nani. Ono mtanyo kami onyo mdeni. Ada kuwaba abba. Alufa. Nga babayi mkufuga moto kwa metala. Ifacho kuchuku yandi yana chima koze chibi. Nga yamu poli zani mtia mbiyalawa na wafu gobu gali. Ningo bugali tibuliku matikaga mfuga. Chukani ya kufuka meya. So, bobo ni mtanda we guri nti, bobo na mingine vyo kufuzi. Chifachi mwote nga mganda wangi. Yes. Wachi tege, bobo ni the parent. Mwata soa kukuma mwana wo. Kwa chitu chitu kwa the night time. Una gamba ni ngote guanga. So, chifachi mudira. Ni gami, aspanao sila kialifa inga anti girlfriend. Unless nga finye father proof. Yes, achizo kube chizibu kubango kakasa. Na hati chizo kubanga tichikuwe uinsa. Mbanyi, walo na zino international schools hatu jina na so. Tujia kwenza international schools girlfriend, boyfriend, sichi pia. Obasi sichi amani. Ande, ande, umuzungu azala wa mtu mwavu wa jereka. Na mtu hati kili zizamu. Mwoshi tegea. Na ye, mwanyi kizamu yoko Asia. Kwa kati Afrika, natini Amerika zafa. Izuwi ye kapa ni Brazilu jevili. Tulakinga kati. Bimu. Bimu. Tulakinga kati safest. Mtoto kili zizamu. Echa machana chali chako kililizamu.
Ogendo wa Japan ufuka Japan cheri. Japan ndo baba mwodi uo. Mm. Yemaka wa temuda mkula vya kuruwaji sa. Temuda mkula chino. Kwa wali wajukubi. Nekenda kwa imba gozi nga njinji. Mm. Niwada iba ati kukungo wabu. Kuda mu economy. Motor vehicle engineering, production bichemi. Mm. Kudu tule vya TV. Musi na Japan ya kusatu. Mu economy. Mm. Behind the America, China tu ya kumeka. Ya kusatu. So never figure who we are not in the same make a jacose. No jayo. Remember Babu Zamune, I for the Afro Visa. Wait at Babu Zay. To go to chase me, sing I for the Mega Jacose. Jacose. You try to show him who's iPhone in Piojina, why you could tell Yogirachi. Wajina na watu fana. Manya kumuzita, manya because of chance. Manya. Aina iPhone yasi mpyo fuluma. Nanga taji na fina tuwe inkara because of mbwa fiko kula chi. Muliza iPhone iti. Muliza iPhone iti. Iti. Kwa kwa katika ni mzimu mingi. Yeah. Kwa sasa juu watu tuwe tenchima. Okay. Watu Solomon Kampala, Mutabani wa Bobi alikuwa mchifala nyecho. Na yeye tenchima njibua. Na hati ya tichikakasi duwa nchi wa girlfriend we. Inga semu mbele yu. So, chidi waliwa nebo kuruza chuyagala na eze ndoza. Ndewa na mwili yabamu esonga zifutuwa na nyunga za. Lopanti msee msinga ntibu. Ndewa na mwili yabamu mwili ni more special wafe mu Uganda. Mfanyo kusinikani ya mtu kwenye saze. Kani zachemba ndoza kwenye chisela. Sole wege nda furuma. Ndewa kusinikani ya mwili kubanga. Ne sources jibabijia. Kubanga ya chijia kumukutu guwache. Kwa mtu, kukuli yao, wabawo link, wabawo watande kilo kula chit, mkuchoke yao. No, wande wafe just chifana ni, chikula story, wabawo chitegeira. Wosama indikezo ni idia Jasmine, chengo yuwa kwa story, ito wanugea kato. Webali kubanga mkuchoke yao.